Na kazi ingine muhimu sana alifanya wakati alikuwa hai, yeye alikuwa chairman wa Mau Mau katika Kenya hii yote. Kenya nzima alikuwa chairman, anaongoza hiyo. Ya vijana walikuwa msiri na hawa, yeye alikuwa chairman mpaka kifo yake. Wakati alikuwa forest, si alidugwa na risasi mguu. Na kutoka hapo, risasi hiyo ilikuwa bado kwa hiyo mwili. Nafikiri hiyo ndio kitu ilimsumbua sana. Miguu yake ikawa haitembei mzuri. Nafikiri kwa hiyo kitu alikaa kwa kitanda kwa nyumba hii yake kama mwaka mzima bila kujitembeza yeye mwenyewe. Na kitu ile niliona sio kusema ati mambo baya ya serikali, kwa sababu wakati huo na alikuwa anafanya kazi mingi, akafanya kazi ya chief, akafanya kazi ya akakaa kwa forest. Serikali hakukuja kumsaidia hata kumpeleka hospitali. Ni watu wa familia walikuwa wanashughulika na yeye. Akipata mkojwa wakampeleka, na ile pesa wanapata kutoka kwa shamba mpaka siku hii alikufa. Let us say alikufa kwa taabu. Jina yake lifutwa na nani? Tungetaka kujua ni nani alifanya hiyo kazi ya kufuja. Kama tuseme he is the chairman of the Mau Mau, na hii jina yake ikiwa hapana iko hapo, ilipotelea wapi? Sisi tungetaka kujua kufuatilia hii mambo. Sababu yeye ndio alikuwa chairman wa Mau Mau katika Kenya nzima, na jina yake ilienda wapi? Na hiyo anajulikana na watu wa England aggressor. Sababu alikufa, hiyo pesa ipewano kwa sisi, sababu watoto wake wako, bibi wake wako, ikuja kwa family. Ikija kwa family, sisi kama family tutafanya itumio na hiyo family yake, watoto yake.